Anaache pale kulima, anakimbia kimbia tu ovyo saizi. Au kama hataki kupanda atuambie tu basi tungejua. Atapanda atakula nini? Da. Kwa kama nilivyokuambia mkote ta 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 mbegu moja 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 moja. Na zile mbegu za kisasa sasa hivi unje zinatoa mahindi mengi. Mm. Eh. Haya. Kama itakuwa upande huo tata na nilisha kule kijana. Wesha pala sema. Mmepotelewa na ndugu yenu. Ni kweli? Ni kweli. Ndugu yenu aliyepotea ni wa kiume. Ndugu yenu ni wa kiume. Ni kweli? Tawiri. Afadhali mmewahi. Afadhali mmewahi. Ndugu yenu amechukuliwa yuko na mzimu. Pale nyumbani kwenu mnakoishi upande wa kulia kuna kichuguu, mzimu amesimama, ndugu yenu amejutumaa chini. Na sherehe ya mizimu ilikaribia, bado siku mbili tu, ya tatu ndugu yenu angekuwa ni sadaka ya mizimu. Saidie mganga. Oh, nitawasaidia. Afadhali sana mmewahi, yani muda mfupi tu. Sasa chukua dawa hii. Chukua hizi dawa. Mkifika zile dawa, wewe upite upande wa kulia. Huyu ndugu yako apite upande wa kushoto. Ule mzimu na ndugu yenu mtakuwa mmewaweka katikati. Mkiwaweka katikati pale, mnafanya zile dawa kama mnamtupia yule mzimu. Anakosa nguvu. Akikosa nguvu, mnaweza kumchukua ndugu yenu. Mkisha mchukua ndugu yenu, mje hapa. Menelewa? Mje hapa, mkisha mchukua ndugu yenu, mje naye hapa. Kuna nyingine? Hapana. Kuna maswali mengine? Hapana. Kuna sadaka yote. Sadaka yangu mimi mpaka kazi nimalize. Mkisha mpata ndugu yenu, mkija hapa, mnakuja na ndugu yenu, basi ndio mtatoa sadaka mliokuwa nayo. Siwezi kuchukua hela kabla ya kufanya kazi. Mmenisikia? Ndio. Mmenisikia? Haya, kwaherini. Kwaherini. Karibuni tena. Asante. Karibuni tena. Ah!
We'll be right back.
kaka. Kaka. Yeah.